Eh. Ara nawo nana ke zinzo mase ya na mbesa zio. Mam. Kuse zinzo me. Kuse zinzo me mam. Kuse ke. One, Aume ma yu angasi. Mhm. Aume ma yu angasi. That's the part. You is the reason. Number one. Da kwe de ya zinzo ya Aume zilite wa chao mbesa mbiingi. Nono yu mondo Aume no awe ke ya kuke mwe. Mwaka mwaka. Mwaka. Mwaka muima. I don't know. Lakini mungu mwaka ende kia kasa chita kasa ya kamachi kwe dhia kamachi na kia kia tu na mubuko na mubuko mungu wajia ee aya kwe dhia kia dhai kalikalinda ni kamachi na kia tu baka baka na kaiduka mbogo nzi ee ya so yu alakati ya nizi kwa hile dhia ala kwa kamachi ya chamaka mwajia ni nuke dhia nini sawa ala kia akayu naturali ni makuwa sinu akayume mungu wake wale uche. What do you guys know being on the same as the number? Where they are, who are being as you like it. Did you ever cut to the Casioca? Eh, and then the Mobango, then the Guangua. So you know, we're on a kid with your Tia and a better. I think you're not with you, Magidor, as you want to even know where Bob is. Yeah, I'm quite back. I'm going to be home. I'm going to be a better. You can see more over how we do, ma'am. Because in the music, you get a bit of a new no, no, dear, best as Yaki, but the sleep was a little bit of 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 a little bit. I need to see my mother. Yake au kita kasi ndio sio hiyo ndivina mno no aka nini alama hiyo mazia kazi ni umani mbesa ni au kita kana ndiaka ewe kata au yule mambe yeye au yule mambe lakini au yu in fact au akaingi meenda kwethi anasi ndio sio bora ya awataka au yu anawethi awe tambo kita jage kuno kana iwe tamundu ume wethi ana mungu kwa na bandu mungu ambe. We are a lot of market, it is our. Like in the Mondomokan, who went up with the Anaka Kataka, can't keep with a new Anaki. Yes, yeah. Eh? Who are coming in? You want to see Anaka is your wife, eh? I can like a Jack and all. No, I don't want to anywhere. By the way, you can't go care about maintaining the market with you. Can't go care about maintaining the market with you. I don't know.